Nime kwambia unaitwa hata kama usilete ujinga wa marehemu mama. Toka hapa. Nime kwambia utoke. Unisema utoshindane na mimi ndio nyumba ya baba. Utatoka. Nime kwambia utoke. Aiwe mama bana, wataka pia mimi nifukuze kazi na mkuu wewe. Wapi? Please usiogope. Niache. Ah, ngoja usiniogope. Niache ni. Tulia, tulia. Mbona uko hapa? Mbona tena alafu unalia? Nilitamani nilie kijaluo, lakini si kijui. Lakini yote yana mwisho. Kwetu ni pale. Aya, karibu dadangu. Aya, acha mimi niende nyumbani. Sasa nikuulize. Uliamwaje kuhusu historia za wazazi wako?